Hello guys, welcome to Kimbweta session. This is Richard. So now we're going to learn about system of linear equation. Tunaposema system of linear equation tunazungumzia simultaneous equation, yani tunazungumzia combination ya equation mbili. Hapo mwanzo tulijifunza tu equation inakuwa moja kama ilivyo hii hapa, lakini sasa hizi zinakuwepo equation mbili kwamba zinakuwa ziko combined, umeona? Kitu cha pekee zaidi ukishaelewa maana system of linear equation au simultaneous equation, tunatakiwa ujue kwamba kuna theorem ya kuweza kusaidia sisi kuweza kujua jinsi gani ya kupata majibu katika hizi equation. Kitu cha msingi, hizi equation zinakuwa na either zinaweza zikakuletea jibu moja, yani exactly jibu moja, kwamba katika hizi variables zote mbili ambazo unakuwa unazipata hapa, maana tunakuwa system of linear equation inaweza ikawa na non variable mbili au tatu, kama hapa ilivyo non variable x y, umeona, lakini sometimes unaweza kukuta kuna x y na z, umeona. Sasa hizi zinaweza kukuletea jibu moja, let's say value ya x hapa na hapa ikawa ni moja, umeona, lakini pia unaweza usipate jibu kabisa, yani kwamba kusiwe na majibu yani ambayo yanafanana katika, yani thamani ya x na y hizo zinafanana huku na huku, umeona, lakini pia unaweza ukapata majibu mengi sana. Hiyo inatokana na nini? Inatokana na the way tunaweza tukaflow kwa graph. Okay, this is all about graphs, umeona. Kuna kuwa na graphs, let's say unaweza kupakana hivyo, sema unaweza pata if equation intersect at one point, umeona. Ukichukua slope zao au tuseme ukichora graphs za zile equation mbili, unaweza kukuta hapa unapata intersection point, pale ndio unaweza kupata jibu moja, lakini huwezi pata jibu kama hizi equation as intersect, ndio kama ambavyo nikishasema. Pia unaweza usipate solution kama hizi zinakuwa zina overlap, kwamba uwezi yani useme utapata majibu mengi kama zinakuwa overlap kia design hiyo. Lakini hapa kitu cha msingi na kikubwa tunataka tuangalie ni the way tunaweza tukasolve maswali, kwa sababu mathematics is all about solving. So kuna method hapa ambazo tunaweza tukatumia kufanya solving. Kuna elimination method, substitution method, graphical method, matrix method, kutumia calculator. Basically kwenye tutorial zetu tutatumia hizi njia tatu hapa za mwanzo. Hizi nyingine tutaandaa tutorial tofauti ambayo itahusu kutumia calculator kusolve hizo simultaneous equation. So now direct tunarudi huko tuanze kufanya solving kwa kutumia elimination method. Sasa kinachotakiwa tunapozungumzia elimination method means tunaondoa element fulani hapa, let's say variable fulani hapa, either kwa kufanya multiplication and multiplication na kufanya subtraction au addition. Kwa step ya kwanza tutakiwa ufanye, unachagua kwa mfano unataka kuiondoa x, umeona, unaangalia coefficient ya x hapa, umeona ni moja, hapa ni mbili. Kwanza kifanya wewe unafanya kama vice versa hivi, hii coefficient ya hapa ya equation hii ya chini unaizidisha huku juu throughout, coefficient ya hapo kwenye 1 equation ya juu unakuja unaizidisha huku throughout. Let's say tunafanya hivi, kwa hiyo hapo pop, unaona, ukishafanya hivyo it means huku juu utazidisha kwa ngapi? Kwa mbili. Huku juu utazidisha kwa ngapi? Kwa moja. Bora, ili tuweze kupata equation ambazo tunaweza tukafanya elimination, ili tuzifanye hizi ziwe sawa hizi, ili tuweze kueliminate, unaona. Kwa tutazidisha kwa mbili throughout. Kwa tukizidisha hapo kwa mbili huko juu tutakuja tupate say 2x minus 2y equals 2. Huku tukizidisha tunapata 8. Tukija hapa tukizidisha tunapata 2x minus 3y. Huku inabakia kama ilivyokuwa sababu tumezidisha kwa moja, umeona. Baada ya kufika hapa sasa tunataka, unaona hizi coefficient zake zinafanana, it means tunaangalia operation gani tukifanya hapa inaweza kaziua hizi na tukabakia na hizi tu, umeona. Kwa hapa tunafanya tena hivi, kwa let's say hapa tuka minus, sababu zote ni positive, kwa tunachagua hizi, tukizitoa hizi zitakubali, kwa tuta minus, umeona. Alafu kisha unafanya operation kama hiyo, means you have to do something like this. So tukiuta 2x minus 2x na kwa sifuri, tukija negative 2y minus 3y, maana hapa plus as na as napata chanya,
Kwa kujumlisha sasa negative 2y kujumlisha 3y tunapata nini? Jibu litakuja ni positive ngapi? Tutakuja tupate positive y, sababu ya tukichukua negative 2 tukiplus na 3y, sababu y ni 3y ni kubwa kuliko 2y, kwa jibu litakuwa nini? Positive. And then huku mwishoni tukija kutoa nako tunakuja pata 8, tukitoa 11 tunapata ngapi? Negative 3. So jibu la y inakuwa y equals to ngapi? Negative 3. Sasa kama tumeshapata y equals to negative 3, it means tunaweza tukachukua tu equation moja hapa, then tukaingiza hiyo value ya y ili iweze kutusaidia kupata let's say tukichukua equation hii x minus y equals to 4. Umeona? Sasa tukishaichukua hiyo equation, it means y tumeshajua y ni sawa sana ngapi? Na negative 3. Kwa hiyo tuna substitute tu hapo, then tunaingiza ile value ya y hapa. Kwa hiyo kwa x equals to negative 3 sawa sana 4. Umeona? Kwa as na as na kuja kuachana, baadaye itakuja kuwa x plus 3 sawa sana ngapi? Na 4. Sasa hii baadaye inakuja tunaleta hapo ili tutoe. Kwa hiyo tukija kutoa inakuja kuwa x sawa sawa na 4 minus 3. Kwa hiyo hapo maana exactly tunakuja kuona kwamba x sawa sana ngapi? Na 1. So tusha solve swali. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba therefore tuna conclude value ya equation system hii hapa tunapata x sawa sana ngapi? Na 1. Y inakuwa sawa sana ngapi? Negative 3. So this is the answer, na hii ndo namna ya kusolve kwa kutumia simultaneous equation. Kwa swali linalofuata tutasolve kwa kutumia substitution method. Hopeful unaweza ka test baada yake, unaweza kaingiza hizi, kama utakuwa na muda unaweza kaingiza hizi value uone kama zinaleta majibu sahihi katika kila equation. Thank you very much kwa hiyo elimination. Kwa kama kutakuwa kuna swali utauliza sehemu ya comment. Kwa tunaendelea na substitution. So now tuna swali hili hapa na tumesema tunatumia substitution method. Hii ni method ya pili kuitumia. Kwa hii method ni unachagua equation gani unataka uiondoe, au tuseme variable gani unataka uiondoe kwa kuipa thamani ya kwa kupitia variable nyingine. Kwa mfano kama hapa swali letu lilivyo lina equation hizi hapa mbili. Alright. Kwa unaweza kaamua ukatumia hiyo equation ya kwanza au ya pili ku make subject. Kwa unachotakiwa tunasema kuna process kama mbili ambazo tunataka tuzifanye. Kwanza to make subject, then to substitute. Tunatafuta value, yani tunaua equation moja tunaitumia moja kutafuta value ya unknown variable moja. Kwa mfano hapa hatua ya kwanza tuna make subject. Kwa hiyo tunaamua let's say to make subject x ili tuweze kutengeneza tupate value ya y kwa kusubstitute hapo. Kwa hiyo tunakuja kwenye equation ya kwanza tutasema tuna make subject x sasa, kwamba iwe x iwe ni sawa sawa na 3 minus sio iwe, yani kana kwamba tumeichukua hii y tumeileta huku, umeona. Kwa baada ya hapo tumekishaona kwamba x thamani yake ni 3 minus y. Kwa tunakuja hapa kwenye equation ya pili ndo hapo tunafanya sasa substitute yenyewe kama jina la hiyo method linavyosema. Kwa tunachokifanya hapa tunakuja tunaandika kwenye equation sasa. Tunaandika 5 maana tukiweka in bracket tunaingiza thamani ya x 3 minus y, au tunakuja tena 5 y equals to 1. So then baada ya hapo tunachokifanya tunazidisha ndani kila upande ndani kwa hii 5 ambapo tukizidisha hapa tunapata 15. Sorry, it's a bit slow sababu tunatumia hii computer. Lakini kingine ndio utaelewa hapo zaidi. Kwa hapo tukija tena tuna minus 5y. Mbona sawa sana
sana 1. Kwa baada ya kupata hivyo, it means sasa tunatakiwa tukusanye term ambazo zinafanana. Huyu tukimjumlisha na huyu tunapata market, tutapata -10. Huyu tukimleta huku tuje tumtoe, kwa hiyo itakuja kuwa hapo negative 10 y equals to, huyu tukija tumleta huku to minus, it means tutakuja tupate ngapi? Negative 14, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukishapata hizi negative zita cancel. Baadaye tutagawanya kila upande kwa 10, umeona? Tutapata 10 divide by 10. So tunakuja pata kwamba y equals to 1, ambayo tukigawanya hapa tukirahisisha kwa 2, let's say kwa 2 tunapata 7, kwa 2 tunapata ngapi? 5. Kwa is y sawa sana 7 chini ya ngapi? Chini ya 7 chini ya 5, umeona? Kwa sasa tukija tutakiwa tutafute thamani ya x ambayo ndio hii hapa. Sasa kutoka hapa maana itabidi tutumie hiyo sehemu ambayo tulikuwa tumeset hapa, kwamba tulisema x equals to 3 minus y, umeona? Hii ni 3 natumia draw. Kwa sasa tukishafika hapo, maana tushapata value ya y ni ngapi? Y equals to 7/5. Kwa tunachokifanya tena hapo zaidi ni tuna multiply sasa kila upande kwa ngapi? Kwa 5. Kwa tukizidisha na huko kuna x, tukizidisha hapo tutakuja au let's say tusizidishe ili tusinanili, let's hapa tuweke, kwa itakuwa ni ks hapa itakuwa 5 hivyo. Kwa hapa ni 15, unanielewa nadhani hapo, minus 7, bora 15 minus 7. Huku bado tunatafuta value ya x. 15 minus 7, then tunakuja tunapata ngapi hapa? Okay, tutapata 8 ya ngapi? Ya 5, ambayo x hiyo. Kwa sasa majibu yetu sisi tumeweka kwenye sehemu, hatujaweka kwenye decimal. So it means x sawa sawa na 8 ya 5, y sawa sawa na 7 ya 5. Kwa hiyo unaweza kaamua kwenye desimali. Kwa mfano kama hii kwenye desimali inakuja kuwa ni 1.6. I think hii inakuja kuwa 1.4. Ambayo hii inakuja kuwa ni 1. Sababu tukitoa ya 1.4. So that's it. Kwa x equals to 1.6 and y equals to 1.4. Thank you very much. This is how we solve this question.